Watoto wa Mungu Baba aliye hai, Bwana Yesu apewe sifa. Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa sana. Ninamshukuru Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, ndiye Baba yetu wa mbinguni na duniani, kwa nafasi tena aliyetupa kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Neema ya Mungu imetukusanyisha tena, pande zote tumekusanyika kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, jina lenye nguvu na uweza, na mwenye jina yuko katikati yetu, yaani Yesu Kristo, Baba yetu, Mwokozi wetu na Mungu wetu, yupo katikati yetu. Ibada tulio nayo ni ibada ya kujifunza neno la Mungu ambalo ndio kweli yote. Haleluya. Kwa ule ujumbe ambao Roho Mtakatifu wa Mungu ameukusudia katikati yetu. Ninayesema nawe ni Mama Elwa, Jesus is the way, kwa moyo wa upendo kabisa na kukaribisha katika ibada hii. Na niko hapa kukwambia, tambua na ujue una thamani kubwa sana mbele za Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Thamani yako ni kubwa sana na haipimwi na mwanadamu yoyote, bali inapimwa na ule msalaba wa Yesu. Inapimwa na Mungu mwenyewe. Amekununua kwa thamani kubwa. Kwa hiyo usijidharau, na Roho Mtakatifu wa Mungu azidi kufungua moyo wako upate kuona thamani yako mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutakwenda kufungua ibada hii kwa maombi. Baba, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo tumekusanyika tena. Sante kwa kuwa ni mkono wako umetukusanyisha na neema yako imetukusanyisha. Sante Roho Mtakatifu wa Mungu, ambaye wewe ni Mungu unayesema na mwanadamu, umesema katika neno lako na mwanadamu akaishi. Sante kwa ajili ya ibada hii Bwana. Tunajimimina kwako, ni mimi mtumishi wako, mtoto wako, chombo chako, na wateule wako hawa Bwana, katika kila kabila na lugha na jamaa na taifa. Ni kanisa lako Bwana Yesu, ambalo umelinunua kwa damu yako takatifu ya Agano Jipya. Baba, katika jina la Yesu, ninaingia kwenye kiti cha rehema na neema, nikiwa nimelibeba na kanisa lako hili. Ninakusihi Baba yangu wa mbinguni, msamaha wa damu yako juu yangu mimi chombo chako, kuhani wako, na juu ya wateule wako wa Bwana, watoto wako wa kike na wa kiume pande zote, katika jina la Yesu. Ni kanisa lako Bwana, ni watoto wako, ni kazi ya mikono yako Bwana. Mungu Baba, ninanyenyekea nikiingia na wateule wako wa Bwana kwenye kiti chako cha rehema. Baba, ninaomba rehema zako na neema yako juu yangu na juu ya wao. Msamaha wa damu yako usinipungukie mimi wala usiwapungukie wao. Na damu yako Yesu ya Agano Jipya ya sadaka ambayo nimeingia nayo mahali pako patakatifu kwenye kiti cha rehema na neema. Ninaomba damu hii Bwana Yesu, damu yako yenye kutuhesabia haki, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, kamsafishe na kumtakasa kila mmoja wetu kwa ajili ya utukufu wa jina lako na kusudi lako lokuu juu ya maisha yetu. Roho Mtakatifu wa Mungu, endelea kutawala Bwana, katika jina la Yesu. Asante kwa kutufunulia neno lililo kweli yote, katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu wa Mungu, ukalidhihirishe neno lako kwa nguvu na uweza wako ulio mkuu na ishara. Roho Mtakatifu wa Mungu, pita na nguvu na uweza wa neno lako ukalithibitishe Bwana. Sante Baba, nijalie mtumishi wako kulisema kwa ujasiri wote katika Kristo, na nguvu zako Roho Mtakatifu wa Mungu zinifunike. Uweza na nguvu zako Bwana ziwepo hapa zikimhudumia kila mmoja wetu. Safisha mioyo yetu ipokee neno la Mungu kwa unyenyekevu. Na takasa fikra zetu na mawazo yetu, akili zetu zipate kuelewa maandiko, zifungue Bwana. Unaifungua akili ni wewe, hasa katika nyakati hizi Baba. Umesema utayafumbua mambo yote tuyajue, katika jina la Yesu. Siri za ufalme wako Baba wa mbinguni tuzijue, na jina la Bwana wetu Yesu Kristo lizidi kutukuzwa milele. Nami ninaifunika ibada hii kwa damu ya Yesu. Kila inapita katika mamlaka kuu ya damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na hakutakuwa na falme wala mamlaka za giza wala wakuu wa giza wala majeshi yote, mapepo mabaya, pepo wachafu katika ulimwengu wa kiroho, wala shetani na mawakala wake wote,
watakaoweza kulivuruga kusudi la Mungu kwa jinsi yoyote ile aliyolikusudia kupitia ibada hii, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na watakapojikusanya kujaribu, Roho Mtakatifu wa Mungu, ule moto wako, moto ulao, ukapate kudhihirika katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba, nasema asante, nikinyunyiza damu ya Yesu kwenye mioyo yetu, Biblia zetu, akili zetu. Asante Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu apewe sifa sana, watoto wa Mungu Baba aliye hai. Ujumbe ambao Roho Mtakatifu wa Mungu ameukusudia kwetu unasema ya kwamba unahangaika kwa sababu hutaki kuingia gharama ya kuijua kweli. Maana yake ni nini, Mama Eli? Maana yake masumbufu hayo unaohangaika nayo huku na huku, unaenda kama upepo huku na huku, unakimbia huku na huku, unabadilisha makanisa na madhabahu na watumishi huku na huku. Hayo mahangaiko yako yote unahangaika kwa sababu hutaki kuingia gharama ya kuijua kweli. Kwa hiyo mtoto wa Mungu, ijue kweli ya Mungu ikuweke huru. Maana hizi ni nyakati za mwisho, na neno la Mungu linatuambia katika nyakati hizi zipo ni nyakati za hatari na za udanganyifu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo kila ambaye hatosimama katika msingi wa kweli atakuwa na maisha ya mahangaiko. Bwana Yesu apewe sifa sana, na isiwe kwako hivyo katika jina la Yesu. Neno la Mungu linasema katika Yohana 18 ule mstari wa 37b, Yesu akajibu, nalikuja ulimwenguni ili niishuhudie kweli. Kila aliye na hiyo kweli huisikia sauti yangu. Mstari ule wa 38, Pilato akamwambia, kweli ni nini? Kwa hiyo wapendwa, tunaona kabisa kwamba hapa ni lazima tujue Yesu ameshakuja ulimwenguni, ameshakuja duniani. Na anasema amekuja aishuhudie kweli. Kwa hiyo na ameshatushuhudia kweli. Sasa mimi na wewe swali la kujiuliza, je, tumeipokea hii kweli? Je, tunaijua hii kweli? Je, tumesimama na hii kweli? Sasa Pilato anamuuliza Bwana Yesu, kweli ni nini? Inawezekana ni swali la wengi hata siku ya leo. Na majibu Bwana Yesu ameyatoa katika Yohana 14 mstari wa 6. Jibu la kwanza anatuambia, mimi ndimi njia, asema Bwana, kweli na uzima. Yaani yeye Yesu ni njia, yeye Yesu ni kweli, na yeye ni uzima. Kweli ni Yesu, si ndio? Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Ametoa jibu la kwanza kuhusu kweli. Na jibu la pili kuhusu kweli amelisema katika Yohana 17 ule mstari wa kwanza na ule mstari wa 17. Anasema, maneno haya aliyasema Yesu. Na ule mstari wa 17 unasema, Baba uwatakase kwa ile kweli. Neno lako ndiyo kweli. Kwa hiyo kwa neno hili nataka tuone wote, Yesu ndiye kweli na neno la Mungu ndiyo kweli. Neno lake Yesu ndiyo kweli na yeye Yesu mwenye ni kweli. Na kama tunaamini neno la Mungu ndiyo kweli, hebu tuangalie leo linatuambia nini kwa habari ya kukimbia kwetu huku na huku, kwa habari ya ushindi wetu hapa duniani, kwa habari ya kukombolewa kwetu, kwa habari ya kumshinda shetani, kwa habari ya kutoka kwenye vifungo, na kwa habari ya sisi kuwa huru. Hii kweli inatuambia nini? Nitasoma waraka wa kwanza wa Petro ule mlango wa 18 mpaka wa 21. Neno la Mungu linatuambia, nanyi mfahamu kwamba. Kwa hiyo yatupasa tufahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mlioupokea kwa baba zenu, bali kwa damu ya thamani. Bali mlikombolewa kwa damu ya thamani,
kama ya mwana kondoo, asiye na hila, asiye na waa, yaani ya Kristo, Yesu Kristo. Naye amejulikana kwetu, huyu Yesu, tena tangu zamani amejulikana, kabla haijawekwa misingi ya dunia, lakini alifunuliwa mwisho wa zamani kwa ajili yenu. Huyu Yesu ambaye kwa yeye mmekuwa wenye kumwamini Mungu, aliyemfufua katika wafu, akampa utukufu. Haleluya! Hata imani yenu na tumaini lenu liwe kwa Mungu. Nitachukua hasa ule mstari wa kwanza na wa mwisho. Neno la Mungu linasema, nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu vinavyoharibika kama vile fedha, dhahabu. Sasa neno la Mungu limesema hivi vitu viwili, lakini tujue kwamba hatujakombolewa kwa vitu, iwe ni kitu chochote kile, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mlioupokea kwa baba zenu, bali mmekombolewa kwa damu ya thamani kama ya mwana kondoo asiye na ila, yaani Yesu Kristo. Alafu ule mstari wa mwisho unasema, hata imani yenu na tumaini lenu liwe kwa Mungu. Haleluya! Kwa mwanadamu haukombolewi kwa vitu, haukombolewi kwa dhahabu, fedha, mafuta ya upako, maji ya upako, mikate ya upako, keki za upako au kitu kingine chochote. Haukombolewi kwa ilizi, bali unakombolewa kwa damu ya Yesu. Hivi vitu vyote havitakutoa kamwe kwenye vifungo. Kumbuka ujumbe ambao Roho wa Mungu ameuachia katikati yetu. Tunahangaika huku na huku kwa sababu hatutaki kuingia gharama ya kuijua kweli. Unahangaika na maji ya upako, unahangaika na mafuta ya upako kwa sababu hutaki kuijua kweli ya Mungu. Na nimekwambia kweli ni Yesu, kweli ni neno la Mungu. Sasa neno hili la Mungu ambao ndio kweli linakwambia hivi, ufahamu haujakombolewa kwa vitu. Hivyo vitu hivyo vinavyoharibika, hivyo kitu chochote, iwe ni fedha, iwe ni dhahabu, iwe ni maji, iwe ni mafuta, iwe nini, haukombolewi navyo. Kwa hivyo mtoto wa Mungu, ndio maana umekuwa unakimbia huku na huku, unabadilisha madhabahu, unabadilisha, yani unakimbia na bado matukio yako vile vile yanajirudia. Umekosa tumaini. Sasa neno la Mungu linasema, bali unakombolewa kwa damu ya Yesu Kristo ya thamani, damu ya mwana wa Mungu aliye hai. Huyu ndiye aliyewekwa na Mungu Baba kabla ya misingi ya dunia, amewekwa. Na wakati huu Mungu Baba amemfunua huyu Yesu Kristo kwetu, amekwisha kumfunua kwetu, ili kwa yeye Yesu tukombolewe, tuokolewe, tufunguliwe, tusiteseke tena, na zaidi ya yote tuwe na uzima wa milele. Haleluya! Neno la Mungu linatuambia wapendwa, ili imani yetu na tumaini letu liwe kwa Mungu Baba tu, sio sehemu nyingine. Huu ndio ule mstari wa mwisho. Nimekwambia nitasimama zaidi ya mstari ule wa kwanza na ule wa mwisho. Kumbuka hapa tunachambua Petro wa kwanza, mlango wa kwanza, mstari wa 18 mpaka 21. Ili imani yenu na tumaini lenu liwe kwa Mungu. Kwa hiyo ili imani yetu na tumaini letu liwe kwa Mungu Baba tu, sio sehemu nyingine. Ndio maana yatupasa kutambua kwamba hatukombolewi kwa vitu, bali kwa damu ya Yesu. Ukijua hili utasimama imara. Utasimama imara sana, mtoto wa Mungu. Haleluya! Sasa wengi leo hii kwa kuvutwa kwenye udanganyifu, imani yao na tumaini lao limeondoka kabisa kwa Yesu, limeondoka kwa Mungu na kuhamia kwenye vitu. Au limehamia tena sio kwenye vitu tu, limehamia kwa binadamu ambaye hana mbingu, wala huyo binadamu hajakufia msalabani. Sasa jipime mwenyewe, imani yako na tumaini lako vimeegamia wapi? Mfano, inasikitisha sana mtoto wa Mungu unayejiita Mkristo. Mkristo manake ni mali ya Kristo, umekombolewa kwa damu ya Yesu. Umekuwa hauoni umuhimu wa kuitafuta kweli ambayo ni neno la Mungu, wala kuijua kweli, wala kumjua huyu Yesu aliye kweli, bali unaamini na umeweka tumaini kwenye vitu kama vimafuta, vimaji, vichumvi, yani na vitu vyovyote vinavyofanana na hivyo. Hivi ndio unatembea navyo kwenye begi lako wewe Mkristo. Huna tofauti na anayetembea na ilizi.
Hivi ndivyo, hapo ndipo umeweka tumaini na imani iko hapo. Yaani mtu ukivisahau hivyo vimafuta, utageuza gari utaenda kuvichukua. Huku hutembei na Biblia tena, utembei na neno la Mungu moyoni mwako. Huliiti jina la Yesu. Neno la Mungu linasema kila atakayeliitia jina la Bwana Yesu ataokolewa. Wewe unaita majina ya mafuta, si mafuta ya upako, si keki ya upako, maji yametoka si Jordani, hii yote ni kuto kuijua kweli. Na watu wengi wanapotea kwa sababu hawataki kuingia gharama ya kuijua kweli. Gharama ya kukaa na Yesu hawaitaki. Wanataka vitu vya chap nao. Yaani huduma za chap nao. Na sasa hivyo vitu vinakuwa yaani matukio yako yanakuwa yanajirudia tu. Linaisha hili, linatoka hili. Linaisha hili, linatoka hili. Kwa sababu shetani, roho inayofanya kazi hapo ni roho ya shetani ambayo inakufanya wewe utegemee hivyo vitu. Kwa sababu wote wanaoongozwa na roho wa Mungu, neno la Mungu linaniambia, hao ndio wana wa Mungu. Wewe unaongozwa na roho gani? Hebu jiulize. Kweli roho wa Mungu ndio anayekwambia uliache jina la Yesu pembeni, damu ya Yesu pembeni, neno la Mungu pembeni, uweke imani yako na tumaini lako kwenye hivyo vitu? Jiulize mwenyewe. Sasa ni mahangaiko umekuwa nayo, lakini niko hapa kukwambia kila alitajaye jina la Bwana na uache uovu. Neno la Mungu linasema auache ubaya. Na yule ambaye msingi wake umesimama katika Kristo, katika kweli ya Mungu, hatikisiki, hapungukiwi, atazidi utukufu hadi utukufu, atazidi imani hadi imani. Kwa unapowaona watu kama hao wanafanikiwa, usianze kusema sentensi nyingine. Kwa sababu wewe umekuwa unahangaika mpaka umefikia nafasi unaanza kuona kama Mungu hayupo, unakata tamaa. Mimi niko hapa kukuambia Yesu yupo na anakupenda. Na ndio maana amekuletea ujumbe huu. Tena wengine hata huo moyo wako unamtafuta mwanadamu kwanza badala ya kumtafuta Yesu kwanza, aliye mkuu wa uzima. Mtafute Yesu aliye mkuu wa uzima. Bwana Yesu apewe sifa sana. Chumvi haifukuzi mashetani, wapendwa. Sikiliza, Yesu ndiyo maji ya uzima. Yesu anamwambia yule mwanamke Samaria kwenye kisima cha Yakobo pale, anamwambia ungemjua anayekuomba maji, wewe ndio ungemuomba yeye maji ya uzima. Ungemjua huyu Yesu, wewe ndio ungemuomba Yesu hayo maji ya uzima. Yesu ndiye maji ya uzima. Na usikilize mtoto wa Mungu, hata kwa habari za chumvi, Bwana Yesu katika Agano Jipya, haya mambo yalishapita. Yani kwa habari eti chumvi kumfukuza shetani, watu wanaanza kumwaga machumvi kwenye manyumba yao na ili awekee ulinzi. Hebu amka usingizini, mtoto wa Mungu, katika jina la Yesu. Toka kwenye usingizi mnene, giza nene. Yesu amekuja kutuambia sisi ndio chumvi. Yani wewe ndio chumvi ya ulimwengu, mtoto wa Mungu. Wewe ndio chumvi ya ulimwengu. Wewe ndio unatakiwa utumie mamlaka yako uliopewa ndani ya Yesu Kristo kuamuru kwa jina la Yesu hiyo hali yoyote inayokusumbua ikuachie na itatii. Kwa sababu hili ndilo jina lenye amri na nguvu, jina la Yesu. Juu mbinguni, neno la Mungu linatuambia, chini duniani, hata chini ya nchi, yani kuzimu. Yani mtu unaposema kwa jina la Yesu, malaika juu, mbingu zinasubiri kwa jina la Yesu, unataka nini? Umeelewa? Neno la Mungu linasema lina amri juu mbinguni, chini duniani, hata kuzimu. Kuzimu wanasubiri uamrishe. Ndio maana kwa jina la Yesu pepo linaondoka. Kwa jina la Yesu ugonjwa unaachia. Kwa jina la Yesu mlima unayeyuka. Ni kwa jina la Yesu litupasalo kuokolewa kwalo sisi wanadamu. Sasa wewe endelea kusimama na majina ya chumvi. Sijui zimetoka wapi, majina ya maji yaliyotoka sijui wapi, udongo sijui umetoka wapi. Unachelewesha hatima yako. Unaangamia kwa kukosa maarifa. Yani wewe umemwacha Yesu pembeni, umeiacha damu ya Yesu pembeni,
umeliacha neno la Mungu pembeni, alafu unaanza kutegemea vitu kama hivyo, na watu wanaokudanganya ndio unawategemea. Hivi unafikiri kwa staili hiyo utamshinda shetani? Unafikiri kwa staili hiyo utaushinda huu ulimwengu huu? Tufungue wote Ufunuo 12. Ufunuo 12 ule mstari wa 9 mpaka wa 11. Hizi habari zinamuelezea shetani na jinsi alivyotupwa huku duniani. Alafu neno la Mungu limetupa jibu la kumshinda huyu shetani. Bwana Yesu apewe sifa sana. Tena neno la Mungu linasema ni muongo, ni mdanganyifu. Nitaanza kusoma ule mstari wa 9. Ufunuo 12. Yule joka akatupwa, yule mkubwa, nyoka wa zamani, aitwaye Ibilisi na Shetani. Majina yote hayo ni yake. Audanganyaye ulimwengu wote. Akatupwa. Hata nchi, maana yake kwenye nchini, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Nikasikia, mstari wa 10, sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu, yeye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Ni mshtaki wetu. Sawa. Mstari wa 11, neno la Mungu linatupa tunamshindaje huyu mdanganyifu, huyu Ibilisi shetani, huyu nyoka aliye mkuu, joka mkubwa, tunamshindaje? Neno la Mungu linasema mstari wa 11, nao akamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Wapendwa, kuna vitu vitatu hapa tunavyomshinda navyo shetani: kwa damu ya mwana kondoo, damu ya Yesu, kwa neno la ushuhuda wao, ushuhuda wetu, na tatu, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Sasa unaona hayo mambo matatu hapo chini, ndio utamshinda nayo shetani. Haya mambo matatu katika mstari wa 11. Utamshinda nao shetani na wafuasi wake na malaika zake, aliyetupwa chini baada ya kushindwa vita huko mbinguni. Tunamshinda kwa damu ya Yesu na neno la ushuhuda wetu. Maana yake nini? Maana yake uiamini na kuitumia damu ya Yesu na ule ushuhuda, neno la ushuhuda wako. Wewe unapata ushuhuda gani kupitia neno la Mungu kuhusu wokovu aliyokuletea Mungu hapa duniani? Unapata ushuhuda gani kupitia neno la Mungu, ukasimama katika huo ushuhuda ukamshinda nao huyu shetani? Sasa we neno la Mungu lenyewe unalikwepa. Na ushuhuda unaopata kwenye neno la Mungu juu ya nini kazi ya msalaba imekufanyia, ni nini Bwana Yesu na damu yake amekufanyia, ukasimama kwenye ushuhuda ukamshinda nao shetani, ukajitambua wewe ni nani ndani ya ufalme wa Mungu. Wewe ni nani? Umezaliwa kwa mara ya pili kwa Roho Mtakatifu wa Mungu, anakaa ndani yetu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Oh, haleluya. Na jambo la tatu anasema, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Tena neno la Mungu natuambia wale ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Maana yake nini, Mama Eli? Maana yake waliojikana na kuamua kumuishia Yesu Kristo, iwe ni kwa kuishi au ni kwa kufa, Kristo anabaki kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ndio maana yake hii, wale ambao hawakupenda maisha yao hata kufa, wamejikana na kumuishia Kristo, iwe ni kwa kuishi au kwa kufa, Kristo atahubiriwa kwenye kinywa changu, Kristo ataaminiwa kwenye moyo wangu, Kristo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na haya mambo matatu ndio utamshinda nao huyo joka, huyo Ibilisi shetani audanganyaye ulimwengu, anayekudanganya kwamba utamshinda kwa mafuta na maji ya upako na vidude mnavyopewa vichupa. Huyo anaitwa ni Ibilisi mdanganyifu au udanganyaye ulimwengu. Kwa hiyo chunguza roho inayokuongoza. Hosea 4 mstari wa 6, neno la Mungu nasema, watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa, asema Bwana. Ni kweli kabisa, wewe ni mtu wa Mungu, lakini unaangamia kwa kukosa maarifa. Ndio maana unashangaa maisha yako, matukio hayakuishi, kukwama hakukuishi,
Na bado niko hapa kukwambia Yesu anabaki kuwa ni Mungu. Yesu anabaki kuwa ni Bwana, na wote tulioamua kumkimbilia tunapata wokovu na kuzidi kusonga mbele na kuongezeka utukufu hadi utukufu, imani hadi imani. Bwana Yesu apewe sifa sana. Toka huko usingizini, usichelewe. Kwa sababu unapochelewa utatuona wenzetu tuko juu. Haleluya. Na Roho Mtakatifu wa Mungu atusaidie sana. Au haujasoma kwamba Bwana Yesu alituambia hivi, shetani hawezi kumtoa shetani mwenzie, kwa sababu akimtoa shetani mwenzie ufalme wake unafanya nini? Unafitinika. Ana ufitini ufalme wake mwenyewe. Kwa vitu roho hiyo ya giza haiwezi kutoa giza. Kwa hiyo simama na Roho wa Mtakatifu wa Mungu akuongoze katika kweli. Katika jina la Yesu, neno hili leo likutoe kwenye hilo giza nene. Akili zako zifunguke, ujue kweli. Usiikatae kweli ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Marko 16 ule mstari wa 17 mpaka wa 18, neno la Mungu linatuambia, ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Kwa jina langu, yani kwa jina lake Yesu, watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kuwadhuru hakitawadhuru kabisa. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa na wagonjwa watapata afya. Sasa nataka uone ule mstari wa kwanza, maana huwa watu hawautafakari vizuri. Neno la Mungu linasema, ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Kwa jina langu ndio inaendelea, si ndio? Nataka uone kwamba neno la Mungu halituambii waaminio ndio watakimbia huku na huku kuzifuata ishara. Bali ninasema ishara ndio zitafuatana na hao waaminio. Kwa hiyo kuna jinsi ambavyo ukikaa kwenye nafasi, ishara, miujiza ni kitu kinakuwa cha kawaida kabisa, ni sehemu, ni package yako ya maisha ambayo Roho wa Mungu, ambayo mbingu zimekukusudia. Ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Sio waaminio watakimbia huku na huku kufuata ishara. Kumbuka Roho tuliyepewa yuko ndani yetu, anafanya kazi ndani yetu. Sasa ndugu, ukiwa mwepesi kukimbilia ishara bila msingi wa neno la Mungu, tukumbuke hata shetani pia ana ishara na anaitwa mdanganyifu. Basi na Roho Mtakatifu wa Mungu atusaidie sana. Hili ndilo neno la Mungu, likuokoe sana katika jina la Yesu. Oh, ameni, haleluya. Oh, ameni, haleluya. Oh, ameni, haleluya. Anarudi Yesu. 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 Ameni, haleluya. Oh, jiandae, ameni, haleluya. Jiandae, ameni, haleluya. Roho wa Mungu tuandae, ameni, haleluya. Anarudi, ameni, haleluya. Anarudi Yesu. Ameni, haleluya. Anarudi Baba. Ameni, haleluya. Roho tuandae. Ameni, haleluya. Roho wa Mungu tuandae. Ameni, haleluya. Maana Yesu anarudi. Ameni, haleluya. Baba jiandae. Ameni, haleluya. Mama yangu jiandae. Ameni, haleluya. Maana anarudi. Ameni, haleluya. Oh, anarudi Yesu. Haleluya. Anarudi Baba. Ameni, haleluya. Oh, jiandae.
Haleluya, anarudi, ameni. Roho wa Mungu ni anjaye, ameni. Haleluya, maana anarudi. Roho wa Mungu tuandae, ameni. Haleluya, Baba tuandae. Haleluya, haleluya. Tuseme wote katika jina la Yesu. Ninakushukuru Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu kwa kunifunulia siri za ufalme wa mbinguni, kwa kunifunulia kweli yako, kwa kulituma neno lako lije kuniokoa na kunitoa kwenye maangamizo yangu yote. Baba yangu wa mbinguni na duniani, ninayamimina maisha yangu kwako Bwana Yesu. Ninarudi kwako Baba, ninarudi kwako kwa upya. Ninakuomba unisamehe, unirehemu, unioshe kwa damu yako takatifu ya agano jipya. Nakuomba Baba, popote nilipotoa macho yangu kwako na kutoa tumaini langu kwako na kutoa imani yangu kwako na kuweka kwenye vitu au watu, Baba Mungu, ninatubia dhambi hii mbele zako na kuomba unisamehe, na damu yako ya agano jipya inisafishe. Ninarudi kwako kwa upya Bwana. Naomba damu yako inifinyange katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu wa Mungu, ninakufungulia kila mlango wa maisha yangu. Ingia Roho wa Bwana Yesu. Ingia Roho wa Bwana Yesu na nguvu zako na uweza wako. Unisafishe, unitakase, unitenge na kila ambacho sio mapenzi ya Mungu, na kila njia ya giza. Roho Mtakatifu wa Mungu uliye nuru ya ulimwengu, ukaniangazie sasa, na hilo giza lisiniweze kamwe, katika jina la Yesu. Sante Yesu kwa kuwa umenisikia, kwa kuwa nimeomba kwa jina lako, na kwa jina lako Baba ninapokea. Amen. Damu ya Yesu ikufunike. Na Mungu Baba akupa kibali. Karibu tujifunze neno la Mungu kupitia namba hizi: +752 na namba nyingine ni 784 625 048. Damu ya Yesu ikufunike. Amen.